kweli. Toa siku taabishe katika kazi ya Mungu. Mwambie umechukua chapa za Yesu. Kwa kuichapa kazi ya Bwana. Hallelujah. Tuungane tena kwa kuwashukuru watumishi wa Mungu. Sifa kwa Mungu, sifa kwa Mungu, Mungu awabariki sana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tutamkaribisha mtumishi Papadri aweze kuombea sadaka na mhubiri. Karibu Papa. Eternel Dieu tout puissant, nous te sommes infiniment reconnaissants, nous te bénissons en ce moment. Père, tu as dit dans ta parole, Éternel mon Dieu, qu'on ne puisse jamais venir dans la maison de l'Éternel, même plus puis. Père, nous te bénissons pour toute main qui a. Père, nous annonçons tout esprit de somnolence au nom de Jésus-Christ. Laisse que cet environnement, papa, soit contrôlé par ton esprit. Père, laisse que la parole qui sortira, papa, puisse produire les effets dans nos vies. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nous t'avons ainsi prié, nous disons Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Iweni tayari kwa kula, kwa kupokea chakula cha uzima. Nina imani uko tayari. Tunamkaribisha mtumishi wa Mungu, Pastor Mbanda ambaye ameandaliwa siku ya leo. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Amen. Amen. Ya yeah, tunashukuru Mungu, tutaenda kujifunza neno la Mungu. We thank God, we're gonna learn the word of God together. Na amini Mungu weko pamoja nasi. I believe God is along with us. Nitahitaji msomaji awe tayari tafadhali. I will require that the reader be ready. Na tutasoma maandiko ya kutosha. And we will read enough scriptures. Tutaanza kusoma kitabu cha Luka. We're going to start reading the book of Luke. Luka 4 mstari wa 16 hadi 13. And Luke 4:16 up to 30. Tusome. Please read for us. Na kichwa cha neno. And the title. Acha Mungu atawale maisha yako. Let God take control of your life. Mungu atawale maisha yako. Let God take control of your life, or let God lead your life. Atawale maisha yangu. Let God lead my life. Tusome tafadhali. Please read for us. Nasoma katika jina la Yesu. Luka sura ya 4 mstari wa 16 hadi 13. Maandiko yanasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Na siku ya sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifungua chuo, akamrudishia mtumishi akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka, utaniambia methali hii, tabibu jiponye nafsi yako.
Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaum yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wachane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Elia, wakati mbingu zilipofungwa miaka mitatu na miezi sita, njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Elia hakutumwa kwa mmoja wapo, ila kwa mchane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Sham. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia haya. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Siku zilizopita, nilihubiri kichwa cha neno hiki hiki. I preach the same title. Na nikasema hivi. I say this. Wakati wana wa Israeli, the time the children of Israel, walipokuwa wanatangatanga jangwani, when they were beating around the bush in the desert, na ndiyo picha hii hii, and this is the same image, wana wa Israeli, and the children of Israel, wako katika nchi ya ahadi, and they were in the promised land. Na ukisoma kitabu cha Waamuzi, if you read the book of Judges, sura ya mwisho na mstari wa mwisho, and the last chapter and the last verse, inasema jambo fulani pale. It says something there. Na kitabu cha Waamuzi, and the book of Judges, ni kitabu cha Roho Mtakatifu. It is a book of Holy Spirit. Roho Mtakatifu inashuka juu ya Waamuzi, and the Holy Spirit came down into the Judges, inamtia nguvu, and enabled him. Anaenda kupigana na maadui, and will go wanafunguliwa, and then the children of Israel will be delivered. Wanaishi katika amani, and they live in peace. Lakini wakati mwamuzi anapofariki, but the time the judge will pass away, then shida inaingia pale, and the problem will come back. Tusomee sasa sababu moja wapo, and read us the kitabu cha Waamuzi sura ya mwisho na mstari wa mwisho, and the book of Judges the last chapter, I think it's 21. Inasema 21:1 kwa 12:5. Inasema nini? Siku hizo hapakuwa na mfalme. Those days there was no king katika Israeli. Kila mtu alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake. Everyone did as he saw fit. Hiyo ndio ilikuwa shida. That was a problem. Wakati mwamuzi anakufa, and whenever the judge passes, kila mtu, everyone, anafanya yanayokuwa mema machoni pake. Everyone does what seems na good. Ndipo hapo kulikuwa vurugu ya maisha ya kiroho. That is when there was turbulence. Jinsi watu wa Israeli walivyozunguka jangwani, the way the nation of Israel was, na wewe unavyotangatanga katika maisha ya kiroho hauna mwelekeo. And they were beating around the bush. Na unafanya mapenzi yako jinsi you do your own will. Roho yako inavyokuongoza. The way your heart leads. Sijui niseme roho gani, I don't know which spirit it is. Lakini maandiko inasema, but I know this, yale yanayokupendeza. Lakini sasa, but now, Mungu God anatafuta mlango wa kusonga katika kufanya mapenzi yako. So uwe mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. So you can be a door. Tusome kitabu cha Ruth. And let's read the book of Ruth. Sura ya 4. And mstari wa mwisho. And the last verse. Nifuate vizuri mkristo. Muda tuko sawa. We are good with time. Ruth sura 4 na mstari wa 12:2. Andika anasema na. Inasema hivi. Na Obedi akamzaa Yese. Na Obedi akamzaa Yese. And Obed, the father of Jesse,
na Yese akamzaa Daudi. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Obedi akamzaa Yese. And Obed gave birth to Yese. Na Yese akamzaa nani? Daudi. And Yese gave birth to David. Ilifika wakati. It reached a time. Naomi na mumewe. And Naomi and wakati duwa utawala wa uamuzi. And when they were judges. Ipo wakakimbia inchi ya Bethlehem. Then they ran away from Bethlehem. Na wakaenda katika inchi ya Moab. And they went into Moab. Na wakati walipoenda huko. When they went there. Naomi hakuwa na mafanikio mazuri. And Naomi na sababu ilikuwa kila mtu afanye kenye kinampendeza. Because everyone was akamua akaenda huko. And she decided to go. Akapoteza mume wake. And she lost her husband. Akapoteza watoto wake wa kiume wawili. Na wale watoto wawili. And those boys. Walikuwa na wake. And they were. Mmoja alikuwa wetu. And one was Ruth. Na mwingine alikuwa Oprah. And the other one was Oprah. Maandiko inasema hivi. The Bible says. Kitabu cha Ruth sura ya kwanza 18. And the book of Ruth 1 verse 16. Na nipo tusome kwanza baadaye tutaendelea. And read for us and then we'll continue. Ruth 1:18. Ndii. Basi alipomuona kuwa amekaza nia yake. Alipomuona kuwa amekaza nini? Nia yake. Nia ni nini wa Kristo? Yes, when she saw further in her eyes. Sisi tulikuwa Tanzania jamani, kwa nini msifahamu Kiswahili? Nia ni nini? Ni lengo bwana asifiwe sana. Yeah, it's basically a plan. Na nilipenda ile tafsiri ya lengo. And I like Biblia, Biblia ya Kiingereza. The book of English. Inasema decision. And it says decision. Uamuzi wako. And your decision. Wakati Naomi. And the time Naomi. Anaambia wale mabinti wawili Oprah. And when she told to two those ladies, Oprah and Ruth. Asema, murudi katika inchi yenu. And go back to your country. Mimi narudi nyumbani. And I go back to my country. Na narudi na usuni. And I'm going mimi back to my country. Mimi sitaitwa Naomi tena ni kuitwa Mara. And I won't be called Naomi tena. Sababu moyo wangu naumia sana. Because my heart is really. Nimekuja katika inchi ya Moab. Because I came into the Moab. Nilichukua uamuzi mbaya sana. I took a bad decision. Nimepoteza mume. I lost. Nimepoteza watoto. I lost kids. Maandiko inasema. The scripture says. Wakati Naomi. And the time Naomi. Alipokumbatia mabinti wawili Oprah na Ruth. And when she was hugging Oprah and Ruth. Oprah akamwangalia. I looked at her. Akarudia. And went back. Lakini Naomi. But now. Akamwambia Ruth akamwambia Naomi. And the Ruth told Naomi. Asema mimi. Mimi na wewe. You and I. Sita kuwacha. Won't leave. Unapoenda. Wherever you go. Nitaenda. I will go. Mungu wako. Your God. Ni Mungu wangu. Will be my God. Watu wako. Your people. Watakuwa watu wangu. Will be my people. Katika njaa. And nitakuwa na wewe. I will be with you. Pale penye utazikwa. And where you will be buried. Nitazikwa. I will be buried. Lakini Naomi alimwambia. And Naomi told her. Rudi. Go back. Sina chochote wala msaada wowote. I don't have any help. Najua unanifuata sababu ya wa vijana wangu. And I know you are following me because of my kids. Wameisha fariki. They already passed away. Lakini sasa. But now. Hata watoto. Even kids. Nitapata mtoto wapi wa kuzaa. And where shall I give birth to? Even if I give birth. Wewe hawezi subiri akue ili. And you won't wait until he grows up. Kwa hiyo nakusihi. But I beg you, you go back. Na nipo Rutu. And then Ruth. Alipo mtazama. When he focused on the. Na Naomi. And now. Akasoma kilicho kuwa ndani yake. I start reading what was inside. Akasoma nia yake. And he saw a point. Na nipo inasema akatazama akakazi ya macho. And he focused. Akasoma kilicho kuwa ndani yake. And then read what was inside. Ile neno tena Naomi alimwambia urudi. And that word that Naomi said go back. Hakumwambia tena. And didn't tell her. Basi akasema basi. And said okay. Tutaenda. We will go. Lakini. But. Unajua kwa nini? But you know what? Naomi alisoma kilicho kwa ndani. Because Naomi read. Bwana asifiwe sana. Moabu. Moab. Moabu. Moab. Asiye kuwa na nafasi katika Israeli. And that one had a place in sababu Israel. Sababu ya mapenzi. But because of God's love. Sababu ya mapenzi ya Mungu. Because of God's love. Na mapenzi ya Mungu. And God's love. Rutu, it was Ruth. Awe katika uzao. So she can be in the present. Wakuzaliwa kwa chini
kweli ya mkombozi, yule atakayefungua taifa wana wa Israeli kutangatanga katika maisha yao. Instead of beating around the bush spiritual. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na ndipo, and then, bandipo inasema, that's why the scripture says, tusome tena mstari wa mwisho Rutu, and that's Yese akazaa Lawi. And Jesse gave birth. Yese akazaa Daudi. And Jesse. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Yese akazaa Daudi. And Jesse gave birth. Sasa kitabu cha Samueli wa kwanza. And that's when the book of First Samuel. Kinatufungulia. I will open the Bible. Sasa kwa mfalme Daudi. Of the birth of King David. Bwana asifiwe sana. Ndiye mfalme. Mara tatu alipakwa mafuta. And the three times he was anointed. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 kama sikosei, maandiko inasema hivi: ilikuwa wakati wenye taa ya Mungu inataka kusimika. And then the light of God wanted to exterminate. Amen. Amen. Taa ya Mungu inataka kusimika. And the light of God wanted to extinguish. Taa ya Mungu inataka kusimika. And the light of God wanted to extinguish. Because people were beating around. Watu wanatangatanga kiroho. People were just wandering around. Wasimame kwenye msimamo. And they didn't have any strength. Spiritual. Unajua kwa nini? You know what? Ni sababu kitabu cha Waamuzi kinasema sababu kila mtu anafanya kinachompendeza. Because everyone who did what the generation ya siku ya leo ya mimi na wewe katika nchi ya Marekani, katika Afrika, katika ulimwengu mzima, kila mtu anafanya kenye anachoona mema machoni. Does what pleases his eyes. Yes. Let God have mercy. Matendo ya Mitume. The book of Acts of Apostles. Inasema hivi. It says this. Mungu anatafuta. God is seeking. Aliye baada ya roho yake. And the one who is like his heart. Maandiko inasema akampata mfalme. And then he found King David. And the son of Jesse. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Mfalme Daudi mwana wa Yese. And the King David son of Jesse. Kuzaliwa kwa mfalme Daudi. And the birth of the King David. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. And the book of Matthew 1. Ukoo wa Bwana wetu Yesu Kristo. He talks about the genealogy of Daudi mwana wa Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Hiyo mfalme anayezaliwa kwenye atakayetukomboa katika kutangatanga kiroho, and the one who will be Yesu Kristo Bwana asifiwe. Jesus Christ, let God be blessed. Amen. Amen. Je, you, Mungu amesoma kilicho ndani mwako. Did God read what is inside you? Ili atimize mpango wake. So he can accomplish his plan. Rutu. Rut. Ni mlango. And was a door. What? Wana wa Israeli, for the children of Israel, watoke kutangatanga katika and to live running around. Na unajua kwa nini wana wa Israeli walikuwa wanatangatanga kiroho? And you know why the children of Israel were beating around the bush spiritually? Hawakuwa na kiongozi wa kiroho. Because they didn't have a spiritual leader. Waelekeza and that would direct them maisha inayompendeza Mungu. In the life that pleases God. Wana sifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Luka 4. And Luke 4. Tumesoma habari za Bwana wetu Yesu Kristo. Right, we read about our Jesus Christ. Yuko hekaluni sasa. And was in the temple. Na Biblia inasema. And the Bible says. Alipoingia hapo. And when walimpatia kitabu. And they gave him the book. Kitabu cha nabii Isaya. And the book of prophet Isaiah. Na wakati alipofungua. And when he opened. Na kama kawaida hekaluni. And it was as ordinary. Mara kwa mara ukiingia hekaluni. Most of the time whenever you go in. Kubwa kitabu kinafunguliwa pale. And there was a book. Kama vile tunavyoona kitabu pale. Just we see that. Na kama wewe umeandaliwa kuwa mhubiri kama ninavyofanya jioni ya leo. And if you are prepared to be the unaenda pale masabauni, and you will go there on unafungua kitabu and you will open au the
wamesha maandaliwa sehemu. Oh, they already prepared. Kisha baadaye unaanza kusoma. Then you will be reading. Unaanza kusoma. You will be reading. Na ukisha soma, when you finish reading, unakaa chini. And you sit down. Na kisha watu wanakuangalia. And now people will be staring. Na wakati watu wanakuangalia. When people will be staring. Baadaye tena unasimama. And then you stand up. And you go. Kisha unaanza kuambia watu maneno. And then you start talking to God. Na ndio Yesu. And then yuko hekaluni mbele ya mafarisayo mbele ya masadukayo watu wenye wanajua torati za Musa watu waandishi and then those were the literate ones. Ndipo akasoma, then he read, roho wa Bwana juu yako, and this the spirit of the Lord is upon me. He has anointed me kufungua waliofungwa and to deliver those who are captured. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kuitangaza mwaka wa Bwana and to proclaim the year of God. Vipofu wapate kuona. So the blind can recover. Ni maneno ya Yesu Kristo. And these are the words. Baada ya kusoma. After it. Ndipo akakaa chini. Maneno inasema alipokaa chini sasa wakamtunga macho. And now wakamwangalia. Na wakati walipomwangalia walijua ya kuwa maandiko aliyosoma yeye inatabiri kwa ajili ya ujio wa Masihi. For the coming of Messiah. Bwana asifiwe. Masihi mwana wa Mungu. Messiah, yule mfalme anaye akuja kwa ajili ya kukomboa wale waliofungwa, maskini wa roho, ili wapate kuwa huru, and those who have been captured so they can be free spiritually. Amen. Amen. Na ndipo then akasimama and stood. Nasema andiko hili nililosoma sasa hivi, and this word that I read now linatimilika kwenu, has accomplished to you. Wakati uka, and now they turn. Wewe ni Masihi? Are you the Messiah? Wewe ni mpakwa mafuta? Are you the anointed one? Wewe ni wewe? Are you you? Na ndio vita ikaanza, and then the fight started. Amen. Amen. Kwa hiyo Mkristo, for that reason Christian, unatetea ufalme wa Mungu. Are you defending the kingdom of God? Vita haitaisha kamwe. And the fight will never cease. Lakini but ukimpa Yesu atawale maisha yako. But if you let Jesus lead your life. Ukimpa Yesu atawale maisha yako. If you surrender yourself to Jesus to lead. Ajua ya kwanza. And he knows kutangatanga katika maisha ya kiroho. Beating around the bush spiritually ndio utakuwa ukomo. And that will be ile. And that utajua mahali. You will know the greatness of Bwana asifiwe. Praise the Lord. Lakini wakati Yesu aliposema, but when Jesus said, asema neno limekamilika. He said that the word na sababu walikuwa wanatarajia Masihi. And they were expecting the Messiah. Na wakaanza kujiuliza, and they start asking themselves, wewe ni Masihi? Are you the Messiah? Wewe ni mwana wa Yusufu? Are you the son of Joseph? You are the son of Joseph. Wewe ni umetoka Nazareti. And you came from Nazareth. Na hapo alikataliwa katika mji wake aliyokuwa. And then he was not accepted in his home before when he was born. Before, listen to me. Unajua Yesu, you know Jesus, alipokuwa anaeleza haya. And when he was telling this, kabla sijafika pale. And before reaching there, ujue hivi, listen, notice, Wayahudi, the Jews, ni wataalam, and they were literate kwa kuua mtu. And to kill someone. Sababu usiposhika sheria za Musa, if you don't grasp the laws of Moses, and the first one to hold stones and lapidate you, unajua habari ya makahaba, and you know the story about the prostitutes, kwa wawa wachezi, and they don't joke, ukiwa na ukoma, and wherever you are wachezi, and they don't wanaumwa, they kill. Na ndio hayo Yesu alikuwa anapambana nayo, and that is what Jesus was fighting. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Na ndipo Yesu akawaambia, and then Jesus told, aliwaambia mifano miwili, akawaambia wakati wa nabii Elia, at the time of prophet, kulikuwa wajane wengi. There were a lot of widows. Kulikuwa wajane wengi. There were a lot of widows. Katika nchi ya Israeli. In the nation of Israel. Na wakati huo, wakati wa nabii Elia. At the time of prophet Elijah. Utasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17. And you will read in the book of 1 Kings 17. Wakati nabii alivyotabiri. And the time that Israeli hakutakuwa mvua. And Israel will be no rain.
And because of the prophecy of the prophet, sababu, it was because Ahabu, and the king Ahab aliinua mazabau ya Bahali, and the lifted altar of the idols, and that didn't please God. And then he told them, you, munajua wakati huu, and you know that time, wa nabii Elia, of the prophet Elijah, nabii Elia, and prophet Elijah, hakudumiwa, and he was not saved, na wajane wa Israeli, and from lakini, the widows of lakini, Israel, but mjane wa Serapta, the widow from Zarephath. Waliposikia maneno hayo, walijua ni maandiko matakatifu. Kuliko wapekue, instead of kuangalia kuwa maneno ya Yesu iko sahihi, and to verify if the words, roho yao inaendelea kuwa na chuki, the heart was full of hatred. Na sababu, and because mwanamke wa Serapta, baada ya kutumia mtumishi wa Mungu, after saving the man of God, aliamini Mungu, na akasema ya kuwa, and she said, natambua ya kuwa, I recognize wewe, you ni mtumishi wa Mungu, you are the man of God. Na maneno ya Mungu inayotoka kinywani mwako, and the word of God has come out from you, ifuate ni ya kweli, and it should be the truth. Bwana asifiwe sana. Kusema maneno ya Mungu, kama huyu mwanamke mjane alisema, maneno unayosema, the word that you're saying, inayotoka kinywani mwako, coming out of your mouth, ni ya kweli, they are true, ni sababu, because sababu yale maneno ya Mungu yanafanana na nabii wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na Yesu aliendelea kutoa mfano. And Jesus continued giving another example. Akasema hivi, and he said this, kuna mtu mwingine, there is another person, mwenye aliyekuwa na ukoma, and that had leprosy, and his name was Naamani. Na yule mtu, and that person, alikuwa mwenye heshima, and alikuwa jemadari, he was a commander, alikuwa analeta ushindi katika taifa, and was bringing victory, lakini alikuwa mwenye ukoma, but he had aliposhuhudiwa na binti wa Israeli, and when he was witnessed by the Israeli katika nyumba yake, and that was taken as a beaten, maandiko inasema, and the Bible says, alienda kwa nabii wa Mungu, and went to the prophet of God, alipoenda huko, and going there, akajitumbukiza kwenye Yordani, and jumped himself into the Jordan, Jordan, and coming out of Jordan, and he find his skin was like a baby, kama wa mtoto mdogo, just like a small baby. Akaenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha, and he went to the prophet Elisha, akamwambia, and told him, kwa kweli, truly, Israeli kuna Mungu. Israel is God. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mungu kujulikana, and God to be published, Mungu or to be known, kujulikana, God to be known, ni mimi na wewe, it's you and me, ni mimi na wewe, it's you and me. Tusome wa Galatia 5:1, and let's read the book of Galatians 5:1. Wa Galatia 5:1, the book of Galatians 5:1. Tuko katika kipindi kigumu, Kristo, and we are in a very difficult time, kipindi kigumu. We are in a very difficult time. Watoto hawasikii wazazi. That the children don't listen to the parents. Serikali haishiki neno la Mungu tena. And the government doesn't grasp the word of God anymore. Mamariage ya wagei nafungwa kanisani. And the marriage of gays are being celebrated. Ninapokuambia mamariage ya wagei nafungwa kanisani, when I say that the gays marriage are being celebrated in the churches, unajua kanisa, and you know the church, mwili wa Yesu Kristo, and the body of Christ, lakini sababu tunatangatanga kiroho, because we are spiritually beating around the bush, we are just running over the spiritual, that tunafungua milango ya opening the door to that tunaacha mapenzi ya Mungu, and we abandon the will of God. Unajua kwa nini? Tusome wa Galatia 5:1, and 5:1 inasema nini? What does it say? Andika nasema, katika ungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo alitufanya nini? Alituandika huru. Soma tena. Katika ungwana huo Kristo alituandika huru. Nasema kuandika. Ndio. Oh. Kwa hiyo Simameni. Wala msinaswe tena
chini ya kongwa la utumwa. Chini ya kongwa la utumwa. Bwana asifiwe. Kiingereza kongwa inasemaje? Yoke. Yoke. Yoke of slavery. Bwana asifiwe sana. Praise. Baada yake hivi. It means wewe unaisha kombolewa. And you been saved. Usirudi tena nyumba, Bwana asifiwe. Na ukirudi nyumba. When you backslide. Ile yoke. And that yoke. Ile kongwa. That yoke. Ile inasema kwa lugha nyingine nira. And that is yoke. Yoke. Nira. Ikisha kubana tena. And when it takes you hautatoka. And you won't go. Bwana asifiwe. Tumetoka katika kutangatanga katika maisha ya kiroho. Yeah, we should be going out of beating around the bush. Na wakati tumekombolewa. Baadaye yule mfalme sasa. Yesu Kristo. Jesus Christ. Yeye katika kitabu cha Rutu. Yeah, in the book. Ile mlango unaofunguliwa. Baadaye sababu Yesu alimwambia kwa wanafunzi wake. Nitaenda Yerusalemu. I will go to Jerusalem. Mfalme wetu Yesu Kristo, Mwana wa Mungu. Awe King Jesus Christ the Son of God. Amekuja kukomboa wewe na mimi. Katika utumwa wa dhambi. Na ndio sababu Paulo anasema, usirudi tena. Don't go back. Ukirudi tena. When you go back, utanaswa. And you will be snatched with a you will be taken by the yoke again. Au mira. Oh, you will be taken by the yoke. Kujifungua tena. And to be untied. Haitakuwa rahisi. And it won't be easy. Kristo nataka nikwambie. Hey, Christian, I would like to tell you. Wewe Kristo na mimi sisi. You Christian. You and I. Tunafahamu neno la Mungu. We understand the word of God. Tunafahamu neno la Mungu. We understand the word of God. Ukirudi nyuma. When you backslide. Ndio wale wanakuwa na injili. And those who have the gospel. Sema kunywa kidogo sio dhambi. Yeah, just drink it a bit. It's not a sin. Wanapakua, wanapekua maandiko. And then they will tell them Jesus. Wanafikiria yale maandiko yanayoturudisha nyuma. And they are bringing the same scripture that you bring us. Yale yanayoturudisha nyuma. And that will push to go by Jesus Christ. By Jesus Christ. Bwana wetu. And our Lord. Mungu anataka kitu kimoja. But God wants one thing from you. Kutii neno lake. And to obey his word. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kutii neno lake. Obey his word. Kutii neno lake. Obey his word. Na neno lake. And his word. Ni neno la uzima. And it is the word of God. Linaponya maisha yetu. Neno lake. And his word. Wamesema nimekuja kutafuta waliopotea na wale waliofungwa wawekwe huru. Hautoki kwenye serikali ya Marekani. And the freedom that we have, it doesn't come from the government of America. Unapomkaribia Yesu Kristo, whenever you come closer to Jesus, and he said, ni mwenye zambi. I am a sinner. Na kutwika mizigo yako. And I surrender my burden. Na ndiyo yale Yesu alisema. And that is what Jesus said. Mwanamke wa Sarepta ndiye aliyemhudumia. And the woman from Zarephath who served the prophet. Wakoma wote waliokuwa Israeli. And all the leprous people were in Israel. Hawakutafuta kutakasika. And they didn't seek to be saved. Nabani kutoka nchi yake ya mbali. But a man coming from the country wa Israeli. And came to look for the God of Israel. And there he got his word. Bwana asifiwe. Mungu wako ni Mungu anatenda. And your God is God. Ujue hivi. Wayahudi walijaa na kinongo ndani yao. Walijaa na chuki. Sababu walimkataa Masihi. Because they refused or they rejected the Messiah. Ilienda kwa wale mbali. And the gospel went to people outside. Neema iko kwako Kristo. And the grace is to you. Unajua sasa. You know Mungu God, katika kipindi hiki. In this period anataka kuhamisha.
And we would like to transfer Chambo fulani and something a mission ndani yako and to transfer into the deal hile leo sema roho wa Bwana amenipaka. And that is what he said that the spirit of God in Joel cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. And that is the book of Joel 2:8 says roho wa Bwana and the spirit of the Lord juu ya kila mwili. Bwana asifiwe sana. Atashuka juu ya kila mwili sababu tuona maono tuote ndoto. So that we can see vision and also with me. Katika misingi ya mapenzi ya Mungu. So that we can stand in God's will. Katika kipindi hiki in this field anataka kuinua kanisa lake. I would like to lift his church. Na mimi na wewe. And you and me tutakayesima. And we will be standing. Kitabu cha Hesabu. And the book of Numbers. 11. Maandiko inasema. The scripture says. Ilifika wakati. It reached time. 11 mstari wa 16 na kuendelea. And starting from verse 16 and going on. Taifa wana wa Israeli. And the nation of Israel. Walimnungunikia Musa. And they were complaining to Moses. Manunguniko yao. And they complained. Ilifanya Musa kuwa na hasira. And made Moses to be very mad. Nasikia haya maneno waliosema. And listen to what they said. Kasema afadhali tungalirudi Misri. So it was better if could go back. Kulikuwa matungu. And then it was onions. Usome Biblia nasema hata tikiti maji tulikuwa nayo kule. Yeah, even that matunda tulikuwa nayo kule. Yeah, even lakini fruit. Hapa jangwani. But here in the desert. Kula kula tu mana. And we are kula kula tu mana. Tumechoka. Na pia maneno waliosema. And the word they say. Hata roho zetu hazina appetite za kula chakula. And even our heart. Tumekosa hata appetite, tumekosa hata hamu ya chakula. We don't have any appetite because we are eating this manna. We don't have any. We don't want it anymore. Musa naye akamwendea Mungu. And Moses went na back to God sana, with anger. Na sila. With akamwambia Mungu. Told him. Asema, to the Mungu. So God, kwa nini unalipa mizigo ya hawa watu wote? And why did kwa nini mimi naweza kuwalisha? Why? Mimi sina pesa ya kuwalisha. I don't have money. Mimi siwezi fanya chochote. I cannot do anything. Mimi sikuwazaa hawa watu. Sikuwazaa. And I didn't think about those people. Lakini Mungu akamwangalia Musa. And God looked at Moses. Nenda unitafutie wazee 70. And go look for me 70 elders. Uwalete kaluni. And bring them into the temple. Wakati utakapowaleta. When you will bring them. Mimi nitafanya jambo fulani. I will do something. Ukisoma maandiko inasema. And when you read the scripture says. Musa aliorozesha wazee wote. And Moses listed all the elders. Aliwaandika kwa majina. And they wrote their names. Alipoandika kwa majina. And when he wrote their names. The Bible says. Wote walipofika. And when they arrived. Wote walipofika. When they arrived. Ndipo sasa. Then. Mungu akashuka. God came down. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Mungu akashuka. God came down. Sikia sasa kenye alifanya. And listen to what God did. Akachukua nusu ya roho ya Musa. And he took half of the heart of Moses. Mungu ni wa miujiza sana. And God is a miracle. Sijui Musa alibakia na kitu gani. I don't know what lakini najua Musa. I know Moses. Alibakia pia na roho yake. Yes, he lakini maandiko inasema. Alichukua nusu ya roho ya Musa. Akaanza and he took kuhamisha wale wazee 70 to all these 70 lakini wale wazee 70 maandiko inasema walianza kutabiri. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Kumbe katika wale wazee 70 among the 70 wote 70 hawakufika ikaruni. And all 70 in the right walikuwa wawili. They were two of them. Walikuwa kambini kule. They were in the camp. Wakati walikuwa kambini when they were in the camp huko Mungu anahamisha nusu ya roho ya Musa. And he God transferred some lakini kambini kulikuwa wengine wawili. And they were two remaining. Mmoja anaitwa Eldadi. And the other one called Medadi. Mwingine anaitwa Medadi. And the other one wao wako kambini. They were in the camp. Wakati Mungu anahamisha watu wanatabiri and people wale wawili nao and those two remaining Mungu nayo iko natoka anatoa sehemu ya Musa and they got also transferring Bwana anza kutabiri. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Roho wa Mungu and speak mama katika haki na kweli. And if you stay in just the truth wherever you are utatabiri and you will prophesy. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Roho wa Mungu ana mipaka.
and the Spirit of God has come from you. And you will prophesy. You will prophesy. And because it's a period. In the time of the Holy Spirit, and God is transferring the talent to you. It's because of the glory of God. Praise the Lord. And you know what happened? Joshua said, Hey Moses. And we get the news. And those two were in the camp. They are not here. And they are prophesying. And the same way they are prophesying. And me, Musa, please silence them. Musa alisema, and Moses said, why are you jealous? Unawivu na mimi. Why are you jealous? Nalipendelea kila mtu kambini ya kambini. Bwana asifiwe. Mungu anataka tupokee. And God wants us to receive. Sababu Roho Mtakatifu anashuka katika kila mwili. Hachague kijana. Hachague mzee. Hachague mwanamke. Hachague mama ni nani. Lakini katika kila mwili. Tupokee Roho Mtakatifu. Holy Spirit, and you must prophesy. Praise the Lord. For that reason, Jesus said, I will not leave you alone. I will send you the Holy Spirit. And that Holy Spirit, and will teach you all the things. And the word that will come out of the Bible, no matter if you come from the Bible, and it will be the word of truth. Say amen. Say amen. Say amen. Say amen. Say amen. And they will read the word of truth. Hata wageni wanabeba Biblia. And even the gay also are carrying Bibles. Wanabeba Biblia. They are carrying Bibles. Hata washika sabato wanabeba Biblia. They are giving the Hata wagongo wanabeba Biblia. All these kila mtu anabeba Biblia. Lakini maneno inayotoka katika kinywa chako. The word that is from your mouth. And the Holy Spirit is in you. Na hiyo itakuwa maneno ya uzima. And that will be the word of life. Christian, I would like to tell you. And God wants to transfer something into you. And that is a wealth that is one to give us. And other people say that is the manifestation of the Holy. And there is no other riches that God wants to transfer into you and me. And it is only His Spirit, the Holy Spirit. Amen. Amen. And our time is. I believe that you have been blessed. Let God bless you. And we have five minutes. I will ask Pastor Polido to come. And so he can pray for us so we can discuss. Praise the name of Jesus. We will pray God. How many people are blessed? Hallelujah. Hallelujah. And we're going to pray to God of impossible things. And that are impossible to human beings. And how many people read the book of 1 Corinthians verse chapter 12. Katika kule ku roho amegawa karama. Where the Spirit was distributing the talents or gifts. Kuna karama moja inaitwa. And there was one talent that was called karama ya imani. And the gift of faith. I karama that kushuka wakati unasikia neno la Mungu. And it comes down when you listen to the word of God. Kushuka wakati unaingia kwenye kuabudu. And it comes down when you start worshiping. Unaweza kusimama kusema mambo ambayo wengine wanaweka mikono kwenye kichwa. And when you start saying things that people will touch their head. Maana unasema vitu vyenye macho ya wanadamu inaona haviwezekani. And you say things that in people's eyes is impossible. Tusimame. Let's stand up. Unaweza ukaniuliza. Yeah, you might ask me. Hii karama sio juu ya wapastori. And indeed, those gifts are not for the pastors. Acha nikwambie. Let me tell you.
yule raisi wa Tanzania. And that Tanzania's president. Kusimama useme neno ambalo dunia nzima inatikisika. And to stand and say the word that make the world tremble. Na kuhakikishia watu wasivae maske. To assure people not to wear masks. Wasinunue masanitizer, wasifunge masoko na makanisa. And not to wear sanitizer, not even to close churches. Na uambie hakuna atakaye kufa. And I tell you, nobody will die. Sio imani ile ya kusema Yesu ni Bwana. And this is not the faith saying that ni Jesus. Ni karama ya imani. It is a gift. Na hiyo inashukaka. And that one comes. Inakupa asiransa. And we give you assurance. Unasema mambo yasiyowezekana kwa wanadamu. And you say the word that is impossible to human. Ndio ile niliyomwambia Elisha. And that's what told Elisha. Waambie watu wenye kuwa wanakula watu, waambie kesho watakula chakula. And they tell people who are eating human beings, tomorrow they will eat food. Jamadari akasema wewe. And the commander said you. Kesho. Tomorrow. Akamwambia ni neno la Bwana. I said that the word of God. Ni karama ya imani. But because it is a gift of the faith. Tunaenda kuomba. We will pray. Niwa na unapotaka kuombea jambo gumu. That when you want to pray for something difficult. Anza kwanza kumwabudu Mungu. First. Start by worshiping. Paka hiyo karama ichemke ndani yako. So that gift can sprout in. Kwa sababu mlima ulio mbele yako ni mkubwa. Because the mountain that's in front of you is big. Ukianza tu kuomba. And when you start to. Adui anaspire masikio yako. And the enemy will charge your inspiration. Atakwambia wewe uko na bazimu. And you said you are a fool. Lakini kama hiyo karama imeshuka. But when that gift will come. Nothing is impossible. And hakuna kitu isiyowezekana. Hakuna lisilowezekana. There is nothing impossible. Maana ni karama inashuka. Because it is a sio wewe ni karama. It is not you but the gift comes. Baba katika jina la Yesu. Tumeambiwa kwamba unakwenda kufanya transfer. Kwa akili ya kibinadamu inakataa. Lakini ninakuomba kupitia neno lako. Mungu wa wokovu wetu. Acha karama ya imani ishuke ndani ya huyu mama. Kwa sababu mbele yake kuna mlima usioweza kutikisika. Ile ulisema mkiwa na hiyo karama, hata ingelikuwa ndogo kama chembe ya haradani, mtasema na huyo mlima. Mlima utawapa njia. Mlima utamoka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana wa uzima, tumeona raisi wa Tanzania, mlima ambao umesiwia dunia nzima. Yeye uliamua kumshushia karama ya imani asimame na kutangaza na ukatenda. Kansa inashinda ulimwengu, lakini kwa karama ya imani inawezekana. Ikapona. Diabeti haiwezekani. Ni mlima umeziwia wengi, lakini kwa karama ya imani mlima huyo unahama kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba nguvu za uponyaji. Naomba nguvu za kumoa mlima ukamoke mbele ya huyu mama. Yako mambo wa daktari walisema haiwezekani. Yako mambo na yeye akiangalia hata tena maneno, akiangalia naamka nalia, akilala nalia. Ila Bwana ninaomba kwa kupitia neno lako, imani yetu ikahamisha huyo mlima. Maana palipokuwa kunaonekana kuna njia, kwa karama ya kukuamini. Bwana, aseme Paulo akakutana na mtu alikuwa amepooza miguu miaka 13. Hawezi tena kutembea. Lakini aseme alipokuwa akihubiri, akamwangalia akamuona kwamba ana imani sasa ya kupona. Paulo hakuwa na maneno mengi, alimwambia simama, na yule mtu akasimama. Kwa jina la Yesu tunaomba uponyaji, tunapokea transfer kutoka kwako, kwa sababu Bwana Yesu hatutakufa kabla ya wakati wetu. Tutatangaza makuu yako. Kwa jina la Yesu inua wa watoto, inua vijana wetu. Inua Yesu waliokatishwa tamaa. Inua ambao wanapiganishwa, shetani anajua kilicho ndani mwao na hataki kwamba wakitumike, lakini pamoja na wewe. Ndio Daudi anasema kwa ile Zaburi ya 66 mstari wa 18, pamoja na Bwana tutafanya mambo makubwa. Uwasaidie
Asante kwa neema yako. Tunalibariki neno lako. Tunabariki neno lako. Tunabariki neno lako. Likazae matunda ndani yetu. Tunapotoka tutangulie tukufuate. Jeshi la mbinguni litusindikize na kutulinda. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kushukuru. Amen. Makofi na vigeregere. Tusalimiane tuende na Mungu.